Kwanza mimi nimeolewa, kwa hivyo sitafuti mtu. Sawa sawa. Ya pili, huyu tumempatia msichana wetu Mkikuyu. Na kila mtu akisema mbamba nasikia anasema usionyeshane msichana kama soro kwa karibu. Kwani mna mpango mwingine mnampangia? Mnampangia mpango mwingine? Mnataka arudi huku? Huyu tumempatia msichana Mkikuyu, msichana wangu ndio anachunga yeye. Unaona ako smart. Kwa hivyo hiyo mchezo nimesikia ati wasichana wakionekana hapa usoro is taken, okay? Na amechukuliwa na msichana wetu Mkikuyu. Mungu awabariki sana, na wapenda, na nitarudi tena na tena, na muendelee kushikilia mama Jerusha. Asanteni sana. Nipatieni salamu ya kupeleka kaunti ya Murang'a. Asante. Na wana Jubilee, ni vizuri niseme, tunarudi mashinani, tutakuja tutengeneze chama. Chama yetu ilikuwa karibu kuisha, but Jubilee party is alive and kicking. We'll go to the grassroots, and our party is going to be vibrant again, and that is my promise to you. Asante sana. Mama Sabina, kabla utoke,